Ngoja tuendelee sasa, kama tunaelewana hapo. Tuendelee kuangalia hizi ambazo tunasema kwamba ni levels za demand and supply levels kwenye chart, ili tuwe na uwezo wa kuzi-identify. Kwanza, kitu cha kwanza kabisa utatakiwa, kama nilivyokuambia, kwamba hizi candlestick zinaendana moja kwa moja na time frame, kwa sababu candlestick ndo zinatuonyesha kwamba buyer na seller wanachukua action gani. Kwa hiyo lazima muda ni kitu cha muhimu cha kujua kwamba wanachukua action gani kwa range au kwa interval ya muda gani, kwa muda, kwa wakati gani, unaona. Kwa hiyo hapo ndo inaposababisha sisi ndo tunatakiwa tufanye kitu kinachoitwa kuangalia time frame kwanza. Kwa hiyo kama sisi ni day trader, tutakuja kwenye time frame yetu ambayo ni time frame ya 4 hour au 1 day, unaona. Hiyo ndo time frame ya day trader ya kwanza, ile kwa ajili ya kuangalia direction ya soko, kujua soko linaelekea wapi, kupata direction, unaona. Kwa hiyo hii time frame ambayo ndo time frame ya day trader, ambayo ndo tumeweka sasa. Kila candlestick moja hapa inatuambia kwamba imebeba matukio yaliyotokea ndani ya siku moja, kila kendo moja. Kwa hiyo ukiona kendo moja, haijalishi iwe kubwa au ndogo, imebeba matukio ya siku nzima, umeona. Tutakuja unajua kuna mmoja hapa bado sijamfundisha kuhusiana na hizi candlestick, lakini ndo hivyo. Sasa ukishakuwa katika time frame yako ya kazi, hii ndo time frame yako ambayo ya kufanyia kazi, manake hapo ndo unatakiwa sasa kuangalia levels za support pamoja na levels za demand and supply, demand na supply, umeona. Na hizi level nimekwambia kwamba sifa yake kubwa ni kwamba ni aggressive buying pamoja na aggressive selling. Watu wanapochukua au trader wanapochukua action ya kubuy kwa kiasi kikubwa, hiyo ndio tunaita aggressive buying. Watu wengi wanabuy na wanabuy kwa mitaji mikubwa, unaona, au watu wengi wanasell kwa mitaji mikubwa, maana yake hapo ndo tutasema hiyo aggressive selling. Hiyo ndo itatusaidia sisi kuweza kuzigundua zoni za demand pamoja na supply, maana hizi ni zone. Sasa haya, kwa mfano kama hapa tuangalie hapa haraka hii sehemu hapa, wapi ambapo movement, bei unaona imeshoot, imepanda hadi juu, lakini wapi ambapo movement imeanzia, umeona. Current tunaweza tukasema movement imeanzia katika hili eneo, hii movement aggressive imeanzia katika hili eneo, umeona. Kwa maana hiyo tayari hili eneo linakuwa linayo sifa ya kuitwa demand, kwa sababu aggressive buying. Kumbuka kwamba tunaangalia aggressive buying. Aggressive buying ni buyers wameingia kwenye market kwa nguvu na wana strength, kwa maana kwamba wana mitaji mikubwa na wana buy. Inawezekana kama nilivyokuambia kwamba hizi support demand and supply huwa inasababishwa na factors behind. Kuna factor nyingi zikiwemo factors za kiuchumi, economic factor. Kwa hiyo inaweza kama imetangazwa idadi ya watu walioajiriwa ni wengi, maana yake hiyo inakuwa ni nzuri kwa hiyo currency. Kama labda Marekani wametangaza idadi ya watu walioajiriwa imekuwa kubwa, ni positive, maana yake pesa ya Marekani, US dollar, itaenda kuwa strong. Kwa maana yake watu watakimbilia kwenye masoko kuja kuibuy USD, umeona. Kwa akija kuibuy USD ndo wanatengeneza demand zone, wanatutengenezea zone sisi ambao wamechukua action nyingi au wamefanya matukio ya kubuy kwa kiasi kikubwa. Hii sehemu, na hii sehemu ni muhimu kuidentify kwa sababu matukio haya ni repeatable. Unajua kwenye trading bwana ni kama cycle ambayo matukio yanaenda yanajirudia, umeona. Matukio yanaenda yanajirudia, obviously ndo trading jinsi ilivyo. Ni duara ambalo mambo yote yanaenda yanajirudia, ndio maana tunatumia hizi mbinu ambazo zinaenda zinajirudia mara kwa mara. Na ndio maana tumesoma market structure ambayo tumeona aina ya masoko yale ambayo ni trending market, ranging market pamoja na choppy market, na obviously tunayaona muda wote kwenye masoko yanajirudia. Hayo masoko muda wote yanatembea hayo masoko. Kwa trading huwa mambo yanajirudia, ndio maana tunasoma hivi vitu kwa mkazo na kwa kuelewa, ili tujue kwamba haya matukio tukikutana nayo tunafanya nini, tunachukua action gani, unaona. Na hii zone, kwa mfano kama hii zone hapa, ni muhimu ukishagundua bei ilipoanzia, ilipo rise, hii zone unaimaki. Ukishaimaki kama hivi, tayari huu ni mtego ambao umeutega. Unaisubiri bei ifanye inavyofanya, lakini the moment itakavyokuja kuapproach ile eneo hapa, manake tarajia kwamba ni uoga inakuwa either kama ikianza baya wakiingia kwa wingi hapa, basi tegemea kwamba bei itashuti kuja juu, itapanda kwa kiasi kikubwa kurudi juu. Kutokana na nini? Hii zone ni zone ya demand, zone ambayo buyer walisha demand hii currency before na bei imefika tena katika hii zone, unaona. Lakini sio kwamba lazima, sio sheria lazima wa demand tena ipande juu. Wanaweza wakaisupply vile vile. Kama nilivyokuambia, haya mambo yanaendaga yanajirudia, lakini ni mambo ambayo yanaendeshwa na sababu behind. Demand ina sababu, kuna sababu ambayo watu imewapelekea waende wakaidemand hii pesa. Kwa hiyo inawezekana at the moment wewe hapa bei imefika hapa, unataka kusema kwamba watu wataidemand tena, trader wataidemand, ngoja ubai. Kumbe wakati huo tukio ambalo lilisababisha watu wakaidemand before halipo tena wakati huo, halitokei tarehe hii ambayo wewe una trade hapo. Kuna tukio lingine tofauti, na hivyo hakuna demand ya watu kusema kwamba waje wa demand, na badala yake watu wanaweza wakaisupply na ika drop down. Hiyo ndio sababu trading ni ngumu sana kwa watu wasiokuwa na wasoelewa. Lakini kwa mtu ambaye unaelewa, lazima ujue kwamba ndio maana tumewekewa
stop loss, sababu masoko yani ni unpredictable, ndio maana tumewekewa stop loss. Kwa hiyo hapa maana yake tukishaanza kuwa tunazifahamu hizi zone, maana yake zina umuhimu sana, tutaendelea nazo kwenye, tena hasa kwa strategy ambayo mimi nawafundisha, hii inazitumia sana hizi vitu kama support na resistance pamoja na demand and supply, ndio maana nawafundisha. Kwa hiyo ni vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa tuvielewe. Unaona, kwa hiyo zone ya demand ni simple, unaweza kuielewa kwa namna hiyo, aggressive buying, na zone ya supply ni aggressive selling. Ngoja tuitafute supply zone hapa.